تاني وتفرد دوما بيستي وجا ثاني يا ميوك جيسو يو ار يو ماد اور سامثينج يا بوكو كنا كا واتو او ماسا كو كنا ماسا ياك وجا ثاني توكا وموجا وتفرد دوما بيستي ثاني كنا هي كافيتي ميدامي نيتو جوسي wewe Niki na Kate nika mimi mna record TikTok unaona niko mtu sasa hadi mwingi sikizi unajua hapa abanya pangi TikTok ah sisi mina kwanga yani kwanga na recording music ida sana moja naishi wapi? Hii area. Wapi? Huko. Eh? Basi. Na mimi ya hizi hapa tumeziko tu na hapa tu chini. Nimekuja kutembea tembea hizi ma area. Sasa mnaweza nini tu hivyo. Niko single pesa. Hata mimi niko single. Ai, kwani unaangalia zote? That one there was a violation personally I wouldn't have it. Niko single. Na uko ready to mingle. Eh, kwa kwanza ni kwa BST. Kama uko ready to mingle. Sina mingle but. Unaona aje? Ayako kwa nini? Hai. Eh? Nipote tu namba zenu zote. Ndio anafanya anga bado shoot. Nataka mnataka shoot. Basi bye kuna nini kuna place zingine zinakaa kitu nikikuja hivi nimeona kuna zingine zinakaa poa naenda huko any time tu ile saa nyuma unajisikia tu mapiga tu kwa jina jina hizi jina zenyu ni trick hivyo huko na mmenisho naitwa oh kids na niki eh it is finished niki mimi kidogo kidogo ni audio niki sasa mnakaa tu amezi hata kaa uko tu bado sinaweza taka tu kujua tu vizuri ama lazima niweza kama hata mtiki kwenye naishi nitakuwa free ni ndio ni kwanza leo Tuesday yes Wednesday bado kaish kesho kabisa sasa ni masaa ya Christmas sasa ni kwenda ushago nini sister yes what baba ndio hata siko nimenotice sikuwa nimenotice haki Queen sama. Oh, hey. You look eh baina. Leo nimeangukia bet. My sisters wawili kwanza mnakaa fit. Sinaweza kuwa tu bestie basi. Eh, ile itwa Jose. Inafanya videography na bado saa zingine natafuta kama makes sense. Leo nataka mnakaa fit. Ama eh nalipanga fit. Basi naume akataka kunipatia namba yako. Ah, mna share. Ai sineza. Ai, sikata eh. Kijuana baidha. Tunaweza kuruhusu. Sasa umesema mnaenda na hii kesho yezi meet. Kesho. Eh? Anakaa fit.
Umeanza kuingililia sister yako. Nilikuwa dhani mnafanya TikTok. Amnanga account za TikTok. Mnafahamu kwa mkipoti. Ama. Basi, hata basi nitanini tu hivyo. Nikishia hivyo, nitanini tu hivyo. Utabonga, tuzuna kwanga WhatsApp. Kwa tuzi mwangia hivyo. Santa ku text. Usuna kwanga online. Najua saa kuna wengine una texting, una chukia kigreti. Kigreti kingine ya mwezi. Eh? Ah, basi. Basi, of course, sasa tutaongea basi hivyo. Nice meeting you. Unakaa fiti sana.